Unataka kunipiga? Hai nipige. Nipige kama unataka kunipiga. Ndio kwanza kumekucha. Utachagua hili. Moja. Kunyoa ama kusuka. Ha? Safari nimekuja kama mgeni wenu. Mgeni wetu? Eh. Kitu cha kwanza, nimekuja kukumalizia ule uchafu wa mume wako wote ambao nilikwambia ninao na nitakuonyesha. Kitu cha pili, kama unavyojua, madangulo ya malaya yote huko yameshavunjwa sasa hivi na serikali. Sina sehemu ya kuishi. Kwa hiyo. Na kitu cha tatu, unavyojiona hapa mimi ni mjamzito. Na katika maisha yangu ya umalaya, sijawahi kufanya mapenzi na mwanaume bila kondomu zaidi ya mume wako. Sopa. Na ninavyohisi kabisa hii mimba ni yake. Sasa nimekuja tukae hapa tugombaniane ugali wa bure. Au unasemaje? Sikiliza binti nikwambie. Nilifanya makosa huko nyuma na sio sasa. Siwezi tena kurudia makosa. Ninachokuomba, changanya hizo mbaliga zako. Mlango uliyoingilia ndio utakaotokea. Nuru. Mbona una huruma wewe? Hmm? Huyu ni mwanamke mwenzetu na sisi kama wanawake wenzetu tunapaswa kumsaidia. Dada, pole sana. Asante dadangu. Yaani kiukweli nimesikiliza historia yako. Yaani nimehuzunika. Alafu watu wote tunajua kwamba huko madangulo yamevunjwa na nyie hamna sehemu ya kukimbilia. Kwa hiyo umekuja hapa sisi tukupokee. Alafu kitu kingine, nimesikia umesema wewe ni mjamzito. Eh, na nina mimba ya sopa. Eh, dada. Hongera sana. Maana mwenzio hapa amekaa muda mrefu. Hata tumbo hana. Karibu sana. Lakini itakuwa vizuri ukiishi hapa kwa sababu huyu atakuwa bibi mkubwa, atakuwa bibi mdogo, nimeolewa juzi na ukiwa mtu wa tatu itakuwa poa sana. Karibu da. Nashukuru. Tuende kwa mziki. Nani amekutuma nakuuliza? Nani amekutuma? Hivi unaona nini kwenye maisha yangu? Unataka nini kwenye maisha yangu? Nilishakwambia tumemalizana, kwangu umefuata nini? Nisikilize wewe. Mimi nilikuwa sina sababu zote za kurudi hapa. Kilichonifanya rudi hapa ni mimba yako. Hivi rafiki mimi ngeenda wapi? Wewe. Tangu lini Karaba akashika mimba kizembe? Sikia. Mimi sio fala kama unavyonifikiria. Mimi sio mjinga eti. Mara nyingi umekuwa mwepesa na kulinda maisha yangu. Sitaki, sikutaki, sikupendi, na unajua. Sikia. Niambie ukweli. Ni nani aliyekutuma uingie kwenye nyumba hii? Nani? Ni mimi mume wangu. Unasema? Mimi ndo nilimruhusu. Ila naomba unisamehe kama nitakuwa nimekosea. Mume wangu. Huyo binti ana kiumbe chako tumboni na ni damu yako kabisa. Kwa nini usimpokee ukamlea? Huyo ni mtoto wako mume wangu, mtunze huyo binti umlee mwanao. Alafu kitu kingine. Imekuwa kama bahati sana umndani situkao. Tuko wawili tu. Kwa hiyo akiwa mtu wa tatu inakuwa ni vizuri. Mpokee. Unamtishia sio? Nakuuliza, umemtishia maisha sio? Nakuuliza umemtishia maisha. Bwana, aache. Rahma, hebu fika ndani. Na mazungumzo na wewe. Noro. Koma. Nakwambia koma. Namaanisha huu mdomo wako ukome. Sitaki tena kusikia neno talaka kwenye mdomo wako.
Dada. Nimeshtuka. Nikajua lazizi. Ni mdogo wangu, unaonekana una ukwilu kweli. Ni kweli. Sio najua sikutana na mdogo wangu muda. Alafu kuna kitu ningependa unisaidie. Kitu gani? Ningeomba ongea na mume wako. Maana tukana mvunjio kule. Sijapata ile kitu muda mrefu. Na kiukweli. Naomba unisaidie kuongea naye. Kama itawezekana dada yangu. Mdogo wangu, usijali mimi nitakusaidia katika hilo. Sopa ni mume wangu, nitaongea naye, atanielewa. Yaani na imani atanielewa sana. Ila nahisi kama itakuwa sio kesho, nahisi kesho kutwa hivi. Nitafurahi sana. Mimi najua wewe ni pindi. Sio ile ngozi nyeupe. Au ni mbona nikufalie? Usijali nitakuponi hivi. Ah wewe. Sirudi tena na kuacha maisha yako, naomba unisamehe.